Asante sana Rashid, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa katika eneo la Endebess County ya Transnzoia. Kweli kabisa, naibu wa rais anatazamiwa kufika hapa pia kukagua mradi huu wa maendeleo ambayo ni barabara kuu ya kutoka mji wa Kitale na kuelekea hadi nchini Uganda, kilomita 45. Barabara hii ni mojawapo barabara muhimu kabisa katika kaunti ya Transnzoia na pia katika taifa la Kenya, kwa sababu wakulima kutoka kaunti ya Transnzoia na wakulima kutoka eneo la Bukwa, Kapchorwa wanapitiza mazao yao hapa na kuhakikisha wale ambao wanahitaji mazao hayo wanapata kwa urahisi. Kwa kipindi kirefu barabara hii imekuwa na tatizo kuu, huku wenye magari ambao wanategemea barabara hii wakipata gharama ya juu ya kurekebisha magari yao kutokana barabara hii kwa mbovu. Hivyo basi serikali imeipatia kipaumbele ili kuhakikisha shughuli za uchukuzi hazipati dhiki katika eneo hili. Na nitazungumza naye mbunge wa eneo hili, Daktari Robert Pukose, atuambie je, fauka ya barabara hii kuwa na umuhimu mkubwa kwa wakulima na wakazi wa eneo hili, je, itawasaidiaje wakazi wa eneo hili? Pia ningependa kukukumbusha tu naibu wa rais atakuwa hapa pia kuzindua baadhi ya miradi ya maendeleo katika eneo bunge la Kwanza na katika eneo bunge la Cherengani baadaye, lakini anatazamiwa kufika hapa mwendo wa saa 6. Je, Daktari Pukose, utuambie barabara hii iko na umuhimu gani kwa taifa la Kenya na pia taifa la Uganda? Shukrani sana Colin Shichapai na wale wanantasama katika runinga ya Citizen. Hapa ni eneo bunge la Endebess na hasa umuhimu ya barabara hii ni kubwa sana, kwa sababu barabara hii ni inaunganisha Kenya na Uganda katika upande wa western part of Kenya na upande wa mashariki mwa Uganda. Na barabara hii iko funded na African Development Bank na ni kilomita 72 upande ya Kenya na kilomita 73 upande ya Uganda. Na baadaye hii barabara itaenda mpaka sehemu za Mbale na ielekee mpaka kule Kampala ama uweze kuelekea kule Southern Sudan. So unapata kwamba barabara hii, na tutakuwa na porter post pia katika eneo la Swam kwa boda. So barabara hii ni muhimu kwa sababu itafungua sehemu hii, watu watafanya biashara, pia wakulima watapata namna ya kupeleka chakula yao kwa njia urahisi. Na pia ujuavyo sehemu hii pia tuko na Mount Elgon National Park hapa juu, na katika upande ya Uganda tuko na CP Falls na other na vitu zingine ambazo zitasaidia kwa upande ya utalii. So barabara hii ni muhimu sana hasa kwa uchumi yetu kati ya sisi Uganda na pia Afrika Mashariki kwa ujumla. Fauka ya kuzindua barabara hii, je, utuambie naibu rais pia atakuwa akitekeleza ama akikagua miradi gani ya maendeleo katika eneo bunge lako hili la Endebess? Asante. Naibu wa rais anakuja kuangalia ile kazi inaendelea katika barabara hii, na tunaambiwa huenda rais Uhuru Kenyatta na rais wa inji jirani Uhuru Kenene Museveni wakawa wataweza kuzindua hii barabara kirasmi nafikiri kwa hivi karibuni. Na anapokuja kuangalia pia tuko na bull station ambayo ni the second bull station katika jamhuri yetu ya Kenya, ambayo imetengenezwa hapa Endebess, na nyuma yake na iko karibu pia na Endebess Technical Training Institute ambayo iko sahi na wanafunzi 130, na tuko na equipment ambayo serikali imetuletea ya zaidi ya milioni 100. Na hiyo Technical Training Institute tulijenga kwa shilingi milioni 50. Pia hapa tuko na ofisi ya CDF ambayo inatumika na sisi watu ya CDF katika ofisi yangu na pia ofisi ya Bwana DC, kwa sababu tumeweka provincial administration pia tuweze kufanya kazi pamoja katika ofisi hiyo. So hiyo ni kati ya miradi ambayo atakuja pia kuisindua. Then baada ya hapo tutaweza kuingia kwa primary school, na katika primary school tuko na iko nimefanya harambe ya kununua pikipiki kwa parish yetu ya Catholic ya Endebess. Nimenunua pikipiki 18 ya makata kisi yetu, na tutataka pia hiyo isunduliwe na tufanyie maombi maalum. Then baada ya hapo aingie nyumbani kwangu kwa chakula cha mchana ili kabla achelekea sehemu ya Charangani. Mheshimiwa, tunapata kwamba wakulima katika kaunti ya Transnzoia pia wamepata dhiki sana kuuza mazao yao, na ujio wa naibu wa rais pia itasaidia wale wakulima ambao bado hawajauza mazao yao na wakulima wengi ambao bado hawajalipwa na halmashauri ya nafaka na mazao. Je, changamoto hii pia itatatuliwa hii leo?
Jana tukiwa kule kwa makumbushi ya marehemu Vice President wa Malwa kijana, Waziri Eugene wa Malwa na PS ambaye alikuwa pale Charles Sanguli, waliweza kuhakikishia wakulima kwamba pesa iko tayari ya kuweza kutulipa masao kwa mwaka uliopita. Na jambo ambalo tunataka saisi, unajua wakulima wengi wamepanda mahindi na hata tunapoongea wengine bado wako na mahindi katika store. Tunataka serikali iangalie hasa kwa mambo ya wakulima ya mahindi katika sehemu hii. Tunajua hiyo ni changamoto kubwa na tungependa hiyo issue pia iweze kushughulikiwa ili wakulima wanapofuna mahindi yao wapate market kama iko tayari katika cereal boards na cereals iweze kununua kwa bei ambayo ni nzuri, kwa sababu saa hizi tunapoongea bei imeshuka sana. Kwa wale ambao wananunua kirejareja wananunua kwa 1,200 na cereals ilikuwa inatununulia kwa 3,300. So tunataka turudi kwa ile bei ambayo ya serikali na wa mkulima wa kawaida aweze kupata nafasi ya kuuza mahindi yake. Okay. Swali langu la mwisho, pia jana tuliona wabunge walikuwa wamekongamana katika kumkumbuka hayati Michael Omalo kijana, walikuwa nasema umoja wa eneo la bonde, eneo la magharibi. Nyinyi mnaunga mkono umoja huo? Umoja ambayo tunaunga mkono ni umoja kuweza kufanya maendeleo kwa watu yetu, tuweze kusaidia watu yetu na tuweze kufanya maendeleo katika sehemu hii. Na kama hiyo ndio umoja ambayo tunaitengeneza katika upande ya magharibi ya Kenya, then sisi tuko tayari kuiunga hiyo umoja. But pia tunaweza kutembea pamoja na tuweze kuongea. Unajua mambo ya siasa ni watu kuongea na kuelewana. Kwa hiyo muungano sio, na mimi jana unakumbuka nilisema kama ni umoja wa Luya, hapana. Sisi kwa sababu mimi si Mluya na tuko na watu ambao ni Waluya au si Waluya katika sehemu hii. Kwa hivyo umoja wa Luya hawafanya katika umoja wao ya Waluya. Lakini kama ni umoja ya watu ya magharibi, kwa sababu hapa tuko na Kikuyu, tuko na Msabot, tuko na Mnandi, tuko na Mteso, tuko na Turkana, tuko na kila mtu. Basi hiyo umoja ndio sisi tunaitaka. Kwa sababu watu wakiwa kitu kimoja, basi wanaweza kuongea na wanaweza kufanya maendeleo yote. Lakini ikiwa ni umoja ya kabila moja, basi nafikiri. Na unajua Kenya hii ukiwa kabila moja, hakuna vile utaweza kutawala. Ukitaka kutafuta utawala, lazima uungane na jamii sote. Hata mimi hapa nimechaguliwa na watu. Hapa Endebess tuko na kabila 42. Na mimi nimechaguliwa na hawa kabila yote. So nikianza sasa kusema hata umoja wa support peke yake, sasa nitakuwa nafanya nini? Lazima tuunganishe watu yetu wote. Vile ulivyosikia Rashid ni kwamba Naibu Rais anatazamiwa kufika hapa katika mwendo wa saa 6 hivi ni kuzindua miradi ya maendeleo katika eneo hili la kaunti ya Transnzoia. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Endebess, sina la ziada. Kwako Rashid.